Karibu tena kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Ikiwa ndo kwanza unaungana nasi, sasa ni habari za biashara na uchumi. Mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade imewahakikishia wananchi usalama wa kutosha katika maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam, yani Sabasaba, huku ikizitaka jamii na wafanyabiashara kujitokeza kwa wingi kushiriki maonesho hayo na ya kihistoria yanayotarajiwa kuanza Juni 28 mwaka huu. Taarifa zaidi na Kisa Mwaipiana. Akizungumza na Channel 10 katika viwanja vya Sabasaba vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, meneja wa maendeleo ya biashara wa TanTrade Crispin Luanda amesema vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kuhakikisha wageni, washiriki na wafanyabiashara wanashiriki maonesho hayo katika mazingira salama na yenye utulivu. Tuna macho kila kona. Serikali ina macho kama chandarua. Kwa kila kona utakapojaribu kufanya lolote, madhara yote katika uwanja huu utaingia kwenye mikono ya sheria. Akizungumzia kuhusu maonesho hayo, meneja huyo amesema maonesho hayo yataendelea kuwa jukwaa muhimu la kukuza biashara, uwekezaji na ubunifu, huku yakitoa fursa kwa wananchi kupata elimu, kujenga mahusiano ya kibiashara na kununua bidhaa mbalimbali kwa bei nafuu, na pia akazungumzia ratiba na kukamilika kwa maandalizi ya maonesho hayo. Kwa tunatoa wito kwa wananchi wote kufika siku hiyo. Maonyesho haya yataendelea baada ya siku ya Fash tarehe 28 yanafunguliwa, na tutakuwa na uzinduzi rasmi wa kufunguza maonyesho tarehe 3 mwezi Julai. Nao baadhi ya washiriki wa maonyesho waliokuwepo katika viwanja hivyo wameeleza namna walivyojipanga kushiriki katika maonyesho hayo muhimu. Sisi mwaka huu tunaendelea kuwaletea elimu hiyo, kuanza kufahamu taasisi yetu tunafanya nini, maana taasisi ambayo ni kubwa katika masuala ya elimu Tanzania. Lakini pia tunawaletea vitabu vya kiada. Tutanunua vitabu vya kiada kwa bei rahisi tu. Kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu ni maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba miaka 50, fahari ya Tanzania, ikihamasisha biashara za Tanzania kuwa za kimataifa zaidi, za kidijitali zaidi na zenye ushindani mkubwa katika soko la dunia. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel. Shukrani sana Kisa Mwaipiana. Biashara za kuvuka mipaka, malipo ya kidigitali na huduma za serikali mtandaoni zinatarajiwa kuwa rahisi zaidi kwa wananchi wa Afrika Mashariki baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutangaza hatua za kuharakisha ujenzi wa soko moja la kidigitali kwa zaidi ya wananchi milioni 330 wa ukanda huo. Mwanahabari wetu Jamila Omar kutokea Arusha naarifu zaidi. Akifungua mkutano wa D4D 2026 jijini Arusha kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia forodha, biashara na masuala ya fedha, Annette Semwemba, amesema hatua hiyo inalenga kuondoa vikwazo vya kidijitali vinavyochelewesha biashara, kuongeza uwekezaji na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Digital transformation is a global agenda. Mabadiliko ya kidigitali ni ajenda kimataifa inayolenga kuboresha namna biashara na shughuli mbalimbali zinazofanyika kwa kutumia teknolojia za kidigitali. Lengo lake ni kujenga mazingira yanayowezesha usafirishaji na mzunguko huru wa biashara, watu wa huduma kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Sisi kama watu wanayetetea haki za wanawake tunataka kwa maendeleo ya ukuaji wa digital transformation, wanawake hasa au wafanyabiashara wadogo wanayefanya biashara mpakani waweze na wao kunufaika, na ndio maana tulikuwa tunasisitiza wajitahidi, asibaki ni mambo ya wasomi tu. Naye mwakilishi wa Umoja wa Ulaya ambaye ni mkuu wa miundombinu na ushirikiano wa kikanda wa EU nchini Tanzania na Afrika Mashariki, Paula Trevisan, amesema kupitia programu ya DEP yenye thamani ya euro milioni 28, tayari utekelezaji wa miradi ya biashara mtandaoni, mifumo ya malipo ya kidijitali, huduma za umma na usalama wa mtandao unaendelea katika nchi wanachama
wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. DIP will allow an increased partnership. Ushirikiano huu wa kina utawezesha kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika ajenda ya ujumuishi wa kidijitali. Utawezesha kuwa na soko la kidijitali lililounganisha zaidi katika ngazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na hivyo kuongeza fursa za biashara kati ya Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Between the European Union and the East African Community. Mkutano huo wa siku mbili unaokutanisha wadau kutoka sekta ya umma na binafsi kujadili namna ya kurahisisha utekelezaji wa uchumi wa kidijitali na kuongeza ushindani wa Afrika Mashariki katika soko la kimataifa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo, na ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Usiwe mbali, michezo na burudani ndiyo inayofuata.